asanteni sana. Good news. President wetu wakati nilienda Nairobi tukiwa na governors wengine alipatia Meru County easy kids 3,406. Na sisi kama county tukaongeza 300. Ndio kila mmoja wetu apate. Bwana asifiwe. Raisi akasema watu wasifanye kazi ya Mungu ama ya kirai. Kwa hivyo wakasema kama national government watatuongezea 2,500. Na sisi kama county tutaongeza 2,500. Kwa hivyo kila daktari mashinani atasumbuka tena na kaya time. Atasumbuka tena. Maana kila mwezi atakuwa na ngiri ngapi? Na hiyo ni mwanzo tu. Tumeanza hapo. Matikolojini. Afya yetu.